ta kamera iende Mombasa. Tukashindwa tofauti ya mguka na miradi gani. Ilipitishwa na act the Crops Act ya 2013, tuko ndani yake. Katika regulation ile ziliandikwa na mimi nilihusika, nilikuwa mmoja wao ya 2022, hata hiyo tuko ndani, mguka haijatolewa nje. Ile condo practice vile tutakuwa tukiuza tena, tuko ndani. Wacha kulima tu peke yake. Hapa kuna watu wamekuwa wakikula miraa kwa miaka mingi sana. Na kusema ukweli, hatujaiona madhara. Mimi sijaipatana na mtu amelala kwa mtaro ama amegonjeka sababu amekula miraa. Na kuna watu wamekula miraa miaka mingi sana. Hii kilimo ya miraa pia ina support ya economy here locally. Miraa constitutes the main cash crop for the drier parts of Embu County. Right from Gaturi South to Kagari South to Mbere North to Mbere South is the main cash earner of the local people. So anybody trying to wish it away, it hurts Embu County. Tumekuwa na mazungumzo, tumeongea na jana alitoa ile executive order kusema ya kwamba mogoka ndani ya Kilifi County marufuku. Na siku sema tu tuandike ama toa executive order ibaki hivyo. Hiyo ni sheria hivi sasa na ni lazima ifuatwe, na wale ambao bado wanapitisha pitisha, tumesema askari wetu wote wa national timu yetu ya security hapa county na ile timu ya mheshimiwa Robert Namugalo ambayo ni inspector wa hapa kwetu Kilifi County watashika doria katika kila mipaka. Sisi nasi tunasema ya kwamba wakienda kotini kupinga mambo ya mguka, hiyo bani ya mguka kusitisha kuuzwa kutumika kwa mguka hapa Kilifi, mimi mwenyewe nimesema kwamba nitaenda bure kusimamia ya kwamba hakuna mguka ambao utauzwa Kilifi.